Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Tunaendelea kumshukuru Mungu maana tuko mbele zake tena siku ya leo, na si kwa uweza wetu bali ni kwa neema ya Mungu. Na pia nishukuru kwa baraza ambalo wameona ni vema siku ya leo niweze kusimama mbele yenu kwa ajili ya neno. Na tunaendelea na kujifunza habari za misingi ya imani ambayo tumeipata katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ni ya 6 mstari wa 1 hadi wa 3. Ni hapo ambapo tunaangalia, na kabla tujaendelea ningeuliza, wiki iliyopita tumezungumza nini mahali hapo? Tumeangalia umuhimu wa misingi ya imani, ambapo tumesema ya kwamba katika maisha ya kawaida tunapohitaji kujenga nyumba, msingi usipowekwa vyema, nyumba hiyo haidumu. Nyumba inafanya nini? Inaanguka. Na pia katika maisha yetu ya kiroho, maana Paulo amelinganisha maisha yetu ya kiroho na nini? Na nyumba. Kasema ya kwamba tusipokuwa na msingi mzuri wa kiroho, hata maisha yetu ya kiroho yanakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusomewe hapo tu kwenye Waebrania sura ya 6 1 hadi 3. Tabaru, hujaleta Biblia leo? Ndio askari anasahau silaha. Ni shida. Tutasoma kitabu cha Waebrania sura ya 6 shairi ya 1 hadi 3. Inasema hivi: kwa sababu ile tukiacha mafundisho ya kwanza ya Kristo, tuendelee hata utimilifu, tusiweke tena misingi kwa kutubu kwa kazi za kufa na ya imani kwa Mungu na mafundisho ya mabatizo na ya kuwekea mikono na ya ufufuko toka wafu na ya hukumu ya milele, na tutafanya maneno haya kama Mungu akitupa ruhusa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu hiyo tukiacha mafundisho ya kwanza ya Kristo, natakiwa tukaze mwendo tufikie utimilifu, tusiweke imani tena katika kazi za kwanza. Na hapo kuna misingi ambayo imetajwa, ambayo imesemwa kuzitubia kazi zisizo na uhai, kuwa na imani kwa Mungu, ubatizo, kufufuliwa kwa wafu, kuwekewa mikono na uzima wa milele. Hiyo ndo tunaita misingi ya nini?
ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nataka tuangalie jambo la kwanza ambalo limesemwa, kuzitubia kazi zisizo na uhai. Kuzitubia kazi zisizo na uhai. Nafikiri jambo hili toba tumefundishwa sana mahali hapa. Wale ambao wako kwenye grupi ya WhatsApp, Matabaro amefundisha somo hilo hapo. Majuzi Mungu pia ameweka habari za toba hapo. Sijui wale wenye wanafuatilia, wale ambao wanaingiaka kwa hiyo group. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kazi zisizo na uhai ni gani? Ni nani atatusaidia? Ni nini tunaposema kazi, kuzitubia kazi zisizo na uhai? Ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wako wapi? Muone. Kuzitubia kazi zisizo na uhai maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninavyoelewa, kuzitubia kazi zisizo na uhai ni kuacha yale mafundisho yasiyomuhusu Kristo, yale ya mwanzo tuliokuwa tukiambiwa, ambayo hayahusu, ama matendo ambayo hayahusu matendo ya Mungu, ama ambayo hayahusu imani yetu, ambayo ni imani iko katika Kristo. Asante. Matabaro, kuzitubia kazi zisizo na uhai. Nani mwingine mwenye tauliza hili swali? Mzee Timotheo. Kuzitubia kazi zisizo na uhai. Zile kazi ni hizi. Mfano wewe ni Mkristo, lakini kwa Ukristo wako inaonekana vile mwenendo ile ambayo unaenenda nayo kama inakuwa tofauti na ile ya wale watu ambayo wanakuwa wale watu ya nje. Mfano ukionekana kwa kilabo ya pombe huko ndani huko, kama vile hapa sio kwa nani pale kwa nyumba ya mao. Hiyo kazi zile ambazo tumetoka kuongea umeziingilia na hazina maana kwako, ni za kupoteza hata na kupoteza vile imani yako inashuka, inarudi nyuma. Mfano unaonekana kwa usherati, hivyo ni lazima yule ambaye anaenda huko, anaenda kinyume na sheria, anazitumia, lakini anazifanyia kazi, japokuwa wenyewe ambaye wanazifanyia kazi ni wale ambaye hawalinganishwe nayo, japokuwa yeye amesimama kama vile Mkristo yule ambaye anaitwa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe katika Warumi sura ya 3 na mstari 23. Warumi 3:23. Nasema hivi. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Biblia inatuambia kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo matokeo ya dhambi ni watu kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Na nimesema tazungumzia toba au kazi zisizo na uhai. Tujiulize, toba ni nini? Ama kutubu maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Kutubu maana yake ni kuungama
ama kuomba msamaha wa yale ambayo uliyoyatenda, hizo dhambi ambazo ulizozifanya, unafikiria. So ukimaliza kufikiria, baada ya hapo unatubu kile ambacho unachokijua. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu ni kuungama kile ambacho kulingana yeye. Ndo unajua, mara nyingi kila watu tunapokutana, tunaposema twende kwa maombi, tunaanza na nini? Na kutubu. Leo tunatubu, kesho tunatubu, kesho ingine, na maana kila siku tunakuwa tunarudilia lile jambo moja ama aje. Nataka tuende kwa neno sahihi ambalo litatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Leo sina wanafunzi wazuri hapa. Maana ya msingi ya neno toba ni mabadiliko katika akili ambayo husababisha mabadiliko katika matendo ya nje. Bwana Yesu apewe sifa. Neno toba ni mabadiliko, na mabadiliko hayo ni lazima ianze katika akili ama katika utu wetu wa ndani, ambayo matokeo yake sasa ndo yanaonekana katika matendo ya nini? Ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama utu wetu wa ndani haujabadilika, hata utu wetu wa nje hauwezi kufanya nini? Kubadilika. Ndio maana kila mara tunarudilia kosa lile lile. Leo ni tubu, kesho ikuje nifanye nini? Ni tubu, kesho yake nifanye nini? Ni tubu. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya nia zetu au utu wetu wa ndani haujakubali kufanya nini? Kubadilika. Lakini utu wetu wa ndani ukibadilika, au dhamiri zetu, akili yetu ikibadilishwa, hata matendo yetu ya nje yanabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapobadilika, ni hapo ambapo utakuwa unafanya nini? Toba. Maana kutubu ni kubadilika ama kuacha. Kiswahili kingine wanasema kutubu ni kufanya nini? Ni kuacha. Lakini kama leo unaenda kutubu nilizini, baada ya miezi mitatu unaenda kutubu nilizini, baada ya miezi ingine mitatu natubu nifanye nini? Nilizini, haujabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maana akili yako ikibadilika, kesho utaenda tena kuzini, kesho kutwa hautaenda tena kuiba. Lakini kama mara nyingi tunashindwa kubadilika, ni kwa sababu utu wetu wa ndani, maana mwili unasukumwa na utu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu afikie kuzini, inaanza katika akili. Akili ndo inasukuma mwili ufanye nini? Niende nifanye tendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaanza ndani ya akili. Nasema yule dada ninampenda, akili inaanza kuchora, unaanza kuunda mbinu, ni jinsi gani nitamfikia, nitatumia njia gani ili nimpate. Kwa hiyo ili ufikie kufanya kitendo, kilikuwa kishaumbwa tayari ndani ya akili yako. Kwa hiyo hiyo akili ikibadilika, hautafikia kufanya nini? Hicho kitendo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na mara nyingi watu wengi huhusisha toba na hisia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Watu wengi wanahusisha toba na hisia.
kama vile kutoa machozi na kujuta kwa matendo au mawazo mabaya. Kuna mtu anaweza kuja hapa, nisamee, anaanguka, anatoa machozi, anasema ya kwamba ninajutia, kumbe ni hisia, ni tofauti na kitu ambacho kiko ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Huku anaanguka, anajitupa chini, analia. Unapoona unasema kweli, huyu mtu anafanya nini? Anajua chenye amefanya, kumbe ni hisia, anatuenjoy. Ambapo baada ya siku mbili unampata tena anafanya kile kile chenye alikuambia kwamba amefanya nini? Ameacha. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ndio maana wana saikolojia, unajua saikolojia wanasema ya kwamba mtu anapolia mwache alie, maana anapolia anapunguza nini? Msongo wa mawazo. Lakini inapunguza msongo wa mawazo, haileti nini? Mabadiliko. Ili ilete mabadiliko ni pale ambapo anaamua kuachana na kile kitendo. Kwa hiyo toba siyo hisia, bali toba ni kuamua. Toba ni uamuzi ya kwamba tangia leo mimi fulani nimeamua kuachana na jambo fulani, na unalitoa ndani ya akili yako. Hiyo ndio inaitwa nini? Toba, sio hisia. Maana mara nyingi watu tunafanya hisia kuliko kufanya toba. Hisia wakati mwingine inaweza kuambatana na toba ya kweli, lakini inawezekana kama mtu anafanya mwemko mkubwa wa mabadiliko katika akili yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtu anaweza kuanguka, mtu anaweza kutoa machozi akijutia na kufanya mageuzi kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa wakati huo hisia itakuwa imeambatana na toba ya nini? Ya kweli. Lakini ukianguka na utoe machozi, ulie, ufanye nini, na wakati huku haujabadilisha akili yako, hiyo tunaona ni hisia, sio nini? Sio toba. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Watu wengine wanahusisha toba na kukizi mahitaji maalumu ya kidini. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baadhi ya watu ambao wanahusisha toba na kukizi mahitaji maalumu ya nini? Ya kidini. Kwa sababu gani? Dini inasema wakati mtu anapofanya tendo mbaya, au mtu anapozini, mtu anapoiba, huyo mtu anasimamishwa nini? Huduma, si ndio? Ndio dini inasema. Kwa hiyo ili nifanye huduma, hata niende mbele ya kanisa ni pretend ninaomba msamaha ili niruhusiwe kufanya nini? Huduma. Alafu baada ya mwaka mmoja tena ile kosa amefanya nini? Anarudilia. Bwana Yesu asifiwe. Anatubu au anakuja kuomba msamaha kanisa, kwa sababu kanisa imsamehe, lakini hajafanya mabadiliko katika maisha yake ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Maana kama mwaka huu nimetengwa kwa sababu ya kuiba na nimeenda kuanguka kanisani, nimeomba kanisa ilisamehe, na baada ya miaka miwili tena unaiba, ulitubu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetengwa mwaka huu kwa sababu nimebeba mimba, baada ya miaka miwili tena unabeba mimba ingine, umetubu. Unafanya ili dini nifanye msamaki dini, lakini ndani yako sio fanya nini, sio toba ambao unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo watu wengi wanafanya mambo haya wakati mwingine ili kuwezekana au kutimiza mahitaji ya kidini, lakini ndani mwao, ndani ya dhamiri zao, kile ambacho anakitamka akiendani na kile ambacho kiko ndani yake. Ndani yako haujafanya uamuzi wa kuachana na kile kinachosababisha wewe ufanye nini, usimamishwe huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo toba ni kubadilika, kubadilisha akili zetu, kuzitubia kazi zisizo na uhai. Maana kazi zisizo na uhai zitakupeleka wewe kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Zitafanya wewe kutengwa na uso wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia ikaziita kazi zisizo na nini? Na uhai. Kwa hiyo toba ya kweli ni mabadiliko ya mawazo ambayo husababisha mabadiliko katika matendo ya nini? Ya nje. Mawazo yetu yanapobadilika, utu wetu wa ndani ukifanywa upya, unafanya hata utu unaoonekana kufanya nini? Kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwalimu mmoja akasema ya kwamba watu zamani walikuwa wakiokoka, akiokoka anabadilika, kuanza mavazi yake, kuanza mwenendo wake, kuanza masemi yake, kila kitu ndani ya maisha yake kinafanya nini? Kinabadilika. Kwa sababu utu wake wa ndani umefanya nini? Umekuwa na transformation. Ametoka katika matendo iliyokufa na kuingia katika matendo yaliyo nini? Yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo wapendwa, mabadiliko ya mawazo ndiyo toba. Kuzitubia kazi zisizo na uhai ni kubadilisha mwenendo wetu, kubadilisha mawazo yetu, ndio itafanya hata mwenendo wetu wa nje ubadilike, ndio utafanya sisi tuweze kuishi vizuri hata na jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna watu ambao yeye atafanyaki makosa, yeye tu ndo anatendewa nini? Makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kila anapokosana na mtu amefanya nini? Yeye ndo amekosewa, yeye akosagi. Na hiyo sio nini? Sio utu. Lazima unapokosana na mtu jianza kujioji wewe, ni nini kimefanya mimi na huyu tukosane? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima mawazo yetu yabadilishwe, nia zetu, dhamiri zetu, akili yetu ifanywe kuwa upya. Hiyo ndiyo toba ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji katika maisha yetu.
Kwa hiyo mabadiliko ya nje ni kitendo cha kuachana na dhambi. Kama ambavyo tumesema, nimekuwa mzinzi, nimekuwa msharati. Watu wanapoangalia wanaona ya kwamba hayo matendo umefanya nini? Nimeyaacha. Watu wanasema kwa nje tunaona amefanya nini? Amebadilika. Kwa hiyo mabadiliko ya nje ni kuachana na dhambi na kuelekea kwa nani? Kwa Mungu katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhamiri, yale mawazo yanayofanya wewe kuwaka tamaa, yakibadilishwa, hata tamaa ndani yako itafanya nini? Haitakuwa. Ukiona kitu unaona ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna watu ambao hajawahi kupea thamani kitu ambacho wako nacho. Kene kiko na mwenzake ndo kizuri. Na hiyo ndo tamaa ambayo inatupelekea sisi kufanya mambo yasiyo stahili. Kwa hiyo wapendwa, dhamiri zetu zibadilishwe. Ndio hapo tutakuwa, misingi yetu itaanza kuonekana ya kwamba nyumba hii inajengwa katika nini? Katika mwamba. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Matendo yetu ya nje yafanywe upya, yabadilishwe. Sio ukifanya jambo ukionekana mwenye anakuona ndo sasa anakuwa na nini? Na makosa kuliko wewe mwenye umefanya. Kama mimi nimesema ni kwa sababu nimefanya nini? Nimeona. Ili nisione tena, acha. Kwa sababu ukiacha utafunga mdomo yule mwenye anafanya nini? Anasema. Maana watu hawatasema kenye hawajafanya nini? Hawajakiona. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hiyo hii ni kugeuka mbali, inayoonyesha mabadiliko ya ndani ya akili ambayo imetokana na nini? Na dhambi. Kwa hiyo toba ya kibiblia ni mabadiliko ya ndani ya akili yanayosababisha kugeuka nje kutoka kwa dhambi na kuelekea kwa nani? Kwa Mungu katika haki. Tubadilishwe akili yetu. Akili yetu ikibadilika, maisha yetu ya nje yatabadilika. Muonekano wetu utabadilika. Matendo yetu yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia nasema ya kwamba Petro japokuwa alijificha, lakini watu hata kutembea kwake walisema huyu alikuwa na nani? Na Yesu. Kwa hiyo mwenendo wa mtu ambaye amebadilika unaonekana na utakutambulisha. Muonekano wako utakutambulisha ya kwamba mtu huyu amefanya nini? Ameokoka. Amen. Maana ya ndani sisi hatuoni. Tunachoona ni nini? Ni mwenendo wako, muonekano wako ndio unatufanya sisi tuone ya kwamba umebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unavyovaa, unavyosimama mbele ya watu, unavyotamka mbele ya watu, itafanya watu waone ya kwamba huyu amefanya nini? Amebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo kubadilika ndio mwenendo ambao unatufanya sisi kuonekana ya kwamba tumeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kuokoka sio kwenda kanisani. Kuokoka ni kubadilika. Bwana apewe sifa. Kuna vifungo katika Biblia ambapo neno kutubu limetumika kwa njia iliyo tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao wamefanya toba isiyo bora. Tuchukue mfano wa kwanza, Yuda. Katika Mathayo sura 27 mstari wa 3 hadi wa 4. Tusome hapo. Mmoja tusome hapo. Ishirini na saba mstari wa 3-4 inasema hivi: kisha Yuda ambaye alimtoa wakati alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, akatubu, akarudishia wakubwa wa makuhani na wazee vipande 13 vya fedha, akisema, nimekosa wakati nilipotoa damu isiyo na kosa. Lakini wale wakasema, hili ni nini kwetu? Uliangalie wewe mwenyewe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Yuda alifanya njama na wakuu wa makuhani ya kuweza kumsaliti Yesu. Akapewa pesa na akaenda kumsaliti nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya Yesu kuhukumiwa kufa, Yuda alilia na akaanza kujutia ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na akachukua zile pesa akaenda kurudisha, ya kwamba nimefanya makosa kusababisha mtu asiye na hatia kufanya nini? Akufe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio nataka tuone hilo neno. Maana wakati Yuda alipofanya neno hilo, ilionekana ya kwamba Yuda anafanya nini? Anatubu. Lakini kiuhalisia Yuda hakufanya nini? Hakutubu. Maana angetubu asingeenda kujinyonga. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna neno la Kiyunani linalotumiwa hapa na sio neno lile lile ambalo linamaanisha mabadiliko. Ni neno ambalo watu utafsiri vibaya kama toba ya kweli. Katika lugha nyingi kuna maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ni ukweli katika lugha ambazo Biblia iliandikwa. Kuna maana zaidi ya moja kwa neno tubu katika Biblia. Neno lililotumika katika kifungo hiki juu ya Yuda linamaanisha hisia, huzuni na nini? Na uchungu. Lakini Yuda hakubadilika kutokana na kile kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Bali alijutia, alionyesha hisia za uchungu kwa sababu ya kitendo aliyofanya nini? Alichokitenda. Lakini baada ya kubadilika, Yuda akaenda makosa aliyofanya, akaenda kufanya nini? Kujinyonga. Na hiyo ikaonyesha kwamba ni hisia aliyoifanya na sio nini? Sio toba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yuda alipata huzuni juu ya kile alichokuwa amefanya,
lakini hakupata toba ya nini? Ya kweli kibiblia. Hakufanya uamuzi ambao ulisababisha mabadiliko katika matendo yake. Aliendelea katika dhambi na mwishowe akafanya nini? Akajinyonga. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Esau pia. Esau alikuwa mtu mwingine ambaye alifanya kosa hili la kutisha katika maandiko. Esau alitenda dhambi kwa kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maana mzaliwa wa kwanza wa Yakobo alikuwa nani? Esau. Lakini Esau kwa sababu ya njaa alimuuzia mdogo wake Yakobo haki yake ya mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Na hiyo ikaonekana ya kwamba amefanya nini? Dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana alienda kinyume na baraka za Mungu za mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Kwa sababu ya kujinufaisha akauza hiyo haki ya yeye kuwa mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya kuzaliwa wa kwanza aliyopewa na Mungu kwa sababu ya chakula. Biblia inarekodi kwamba, tusome hapo katika Waebrania sura ya 12 na mstari wa 17. Biblia nasema, mnajua jinsi baadaye alipotaka kurithi baraka alikataliwa, kwani hakupata nafsi ya kutubu, ingawa alitafuta kwa uangalifu na machozi. Soma vizuri hapo katika Waebrania sura 12 mstari wa 17. Nasema hivi, maana mnajua ya kuwa hata nyuma wakati alipotaka kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu hata alipoitafuta sana kwa machozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Esau alibadilisha haki yake ya mzaliwa wa kwanza na chakula, na kwa kufanya hivyo alikataa baraka zote na ahadi ya Mungu inazohusiana na haki ya mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Kwa hiyo haki na hizo baraka za mzaliwa wa kwanza katika familia akapoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Baadaye Esau alijuta kwa kile alichokifanya au kwa kile alichokuwa amefanya. Alilia kwa sauti na kutoa machozi ya uchungu ndani yake, kwa sababu ulifikia wakati ambapo alitamani sasa baraka yake kama mzaliwa wa kwanza, lakini hakufanya nini? Hakuipata, kwa sababu alikuwa amepoteza haki hiyo mbele za Mungu, hata mbele ya baba yake. Lakini hisia kali isiyothibitishwa ya toba ilimkujia Esau. Akalia, Esau akatoa machozi, lakini ilionekana ya kwamba ilikuwa ni hisia, lakini hakutubu kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ndio maana tumesema ya kwamba watu wengi wanalinganisha toba na hisia. Kwa hiyo aliyofanya Esau zilikuwa sasa ni hisia, lakini haikukuwa tena nini? Toba, kwa maana hakuwa na uwezo tena wa kurejesha alichokipoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Esau hakutubu kweli, alijuta na kuwa amepoteza haki ya mzaliwa wa kwanza, na alitamani aipate tena.
lakini toba yake haikukubaliwa kwa sababu kuna tofauti kati ya majuto au ya hisia na toba ya nini? Ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ikiwa tunapaswa kuelewa kabisa maana ya toba, lazima tuelewe ni nini tunapaswa kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tuelewe ni nini tunapaswa kutubu. Na ni lazima tuelewe kazi zisizokuwa na uhai au kazi zilizokufa. Kwa hiyo kazi zisizokuwa na uhai au kazi zilizokufa ni matendo ya maisha yaliyoishi mbali na nani? Na Mungu. Matendo ya maisha tunayoishi mbali na Mungu ndiyo kazi zisizokuwa na nini? Na uhai. Yale maisha tunayoishi ambayo yako mbali na mapenzi ya Mungu ni kazi zisizo na uhai au ni kazi zilizokufa. Ni kazi ambazo ndani mwake tunazifanya lakini hamuna nini? Hamuna uhai. Ni kazi ambazo zinafanya sisi tusione uso wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hizo ndio tunapashwa kutubu. Kile kinachotutenga na Mungu, kile kinachofanya sisi tuonekane ya kwamba tumekufa mbele za Mungu, lazima tukitubu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo ni matendo ya maisha tunayoishi mbali na Mungu. Na kazi hizi zinaweza kuwa matendo mabaya tunayotenda, na matendo ya kujiona kuwa tuko waadilifu au tuko watakatifu, na ile hali sisi sio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Matendo ya kujiona ya kwamba mimi ndo mtakatifu, wengine sio wa nini? Sio watakatifu. Mimi kila siku ndo ninatendewa vibaya, mimi kila siku ndio ninakosewa, wengine wafanyagi nini? Makosa. Mimi sifanyagi nini? Makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo matendo hayo ndio tunaitwa dhambi katika Biblia. Na dhambi ambalo ni jambo la msingi linalosababisha au jambo la msingi linalosababisha dhambi ni ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya ubinafsi ndio inasababisha dhambi katika maisha yetu. Hautaki mwingine apate, hautaki mafanikio ya mtu mwingine, hautaki mafanikio ya jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hizo ni vitu ambavyo vinatuingiza katika dhambi. Ni kujipenda tofauti na kumpenda Mungu. Pale tunapojipenda kuliko kumpenda Mungu, tunaingiza nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusome katika Isaya sura 56 Isaya na mstari wa 6. Mstari wa 6 inasema hivi. Vile vile wana wa mgeni ambao wanajiunga na Bwana
kumtumikia na kupenda jina la Bwana. Isaya 53 mstari wa 6. 3:50, sura ya 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, tungegeuka kila moja kwa njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba sisi sote kama kondoo tumepotea, lakini Mungu anatuhitaji tugeuke, maana yeye alijitwika juu yake maovu yetu yote, ili sisi tugeuke, ili sisi tufanywe kuwa watu wake. Kwa hiyo kama kondoo tumepotea, ni lazima tumgeukie Mungu. Lazima tuache kazi zisizo na uhai ili tumgeukie Mungu. Tufanye toba, tubadilishe mawazo yetu, tubadilishe akili zetu ili tumgeukie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji kubadilika. Tubadilishe dhamiri zetu ili muonekano wetu uonekane kuwa mwema mbele za Mungu. Tubadilishe maisha yetu, maana kuna staili ya kuishi ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana Ukristo wetu wa leo kama unachekwa ni kwa sababu ya kutokubadilika. Kuna kushindwa kuwa na utofauti wa mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanapokuja kanisani anashindwa kutofautisha Mkristo ni nani na asiye Mkristo ni nani. Maana jinsi mpagani anavyovaa na ndivyo sisi wa Kristo tunafanya nini? Tunavaa. Ina maana badala ya wapagani kutuiga, sisi tunaiga wanani? Wapagani. Kwa hiyo tubadilishe maisha yetu, tumgeukie Mungu. Mungu anahitaji tumgeukie. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu ili kwamba sisi tumgeukie. Ndio maana Isaya amesema alijitwika mizigo yetu, alijitwika maisha yetu, alijitwika aibu yetu ili sisi tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee katika Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 15. Inasema hivi, tena alikufa kwa ajili ya wote, hata walio hai wasiwe hai tena kwa ajili yao wenyewe, lakini kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuliwa kwa ajili yao. Amen. Asante. Bwana apewe sifa. Amen. Biblia inasema ya kwamba alikufa kwa ajili ya watu wote, ili wanaoishi wasiishi kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili yetu ili sisi tusiishi kwa ajili yetu wenyewe, tuishi kwa ajili yake yeye aliyekufa na akafufuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi
tusiishi maisha yetu, bali tuishi maisha ya Yesu. Ile kujimimi, ile kujiona mimi ndio mwisho, tuache ili tuishi kwa ajili ya Kristo. Paulo anasema ya kwamba kwa ajili ya uzima wangu vitu vyote vya faida niliviona kuwa kama nini? Kama mavi. Kama ni ulevi, aliona kuwa kama mavi. Kama ni uasherati, uone kuwa kama mavi. Ni nani ambaye anaweza kugusa mavi ambayo amenyamba? Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata wanaona kinyaa kupanguza mavi ya mtoto wake ni amenyamba. Na ndivyo tunapaswa kuona maisha yetu. Yale matendo ya giza tuyaone kuwa kinyaa, kama kinyesi mbele zetu. Tusiishi kwa ajili yetu wenyewe. Yote yaliyokuwa ya faida kwake aliona kuwa kama mavi. Na ndio maana alisema ya kwamba sio mimi ninayeishi, bali ni Yesu anayeishi ndani yangu. Kwa hiyo ile mimi utoe, ya kwamba mimi sipendaki mtu anionee, mimi sipendaki mtu anizarau, mimi sipendaki mtu aniseme hivi. Wewe nani? Kwa hiyo ile mimi ndio unatakiwa uondoe, umruhusu Yesu aanze kufanya kazi katika maisha yako. Hapo ndipo tutaishi kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tujipie, tufanye mabadiliko kwa kazi zisizokuwa na uhai. Maana kujimimi kwako ni kazi isiyokuwa na uhai. Hakuna faida ambayo utapata kwa sababu ya ulevi, na hautakufa kwa sababu umeacha pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie maisha yetu, tuangalie njia zetu, ili tuishi katika maisha yanayompendeza Mungu, na Mungu atubariki.